panenka. Thank you.
kwa kabla ya matokeo ya majaji na sasa matokeo yamekwisha kufikia. Jaji namba moja Jarus Rubongo ametoa 37 kwa 39. Jaji namba mbili Shabani Boksa ametoa 36 kwa 38. Jaji namba tatu Pembe Njao ametoa 39 kwa 38. Hivyo majaji wawili kwa moja, mshindi ni kutoka kona nyekundu.